Oh, vipi rafiki? Kesho. Kesho. Sawa sawa. Kesho tutamaliza hiyo deal haraka sana na mapema. Sasa waenda tu pale kwa hotel. Pale kwa hotel ya Empire yetu hapo. Tutamiti hapo kesho. Asubuhi vile umesema. Watoto wako kwa wingi. Cocaine. So unanijua mimi vizuri sana. Mimi ni dealer yule mkali kabisa. Mimi ndio kusema. Haya sawa sawa. Scorpion. Utaishi. Jambo lisibuku. Sasa by tomorrow, kesho mchuri. Ndio si wetu Amesema watoto hao mpeleke. Yes sir. Hata kuna cocaine. Pia cocaine amesema tumpeleke. Yes. Na vile hii story vile inakaa ifanywe. Yes. Ni wakina nini? Yam na Jack. Yam na Jack. Hao watoto wa nguvu. Yes. Wanatwanga sana teke kabisa. Yes. Na kuna jamaa mwenye nimesikia. Ben. Ah. Ben ni mtu gani? Boso achana na huyo hakuna sisi ataenda. Huyo jamaa anaweza kukuletea hapa shida kwa hawezi, polisi hao. Lakini polisi hawatuwezi. Hawezi. Si ni mafia. Sisi mafia. Sasa soon. Scorpion. Na Mega. Yeah boss. By tomorrow asubuhi tuko na mission. Yeah boss. Tuko na mission ile kali sana. Yes. Kesho. Sasa tuende kwa shamba. Tumalizane na mama. Kashamba. Kabisa. Hebu tuende.